Nataka nisimulie hadithi ya mtoto ambaye alivyozaliwa walikuwa wanamuita nguruwe kwa kumdharau. Lakini mwishowe akapachikwa jina katika baadhi ya mataifa, wakamuita mtakatifu Ernesto, Saint Ernesto. Hii ni hadithi ya Ernesto Rafael Guevara de la Sena, Mwargentina ambaye alijitolea maisha yake kupambania kupiga vita ukandamizwaji na unyonyaji unaofanywa na mabepari kwa wananchi. Ernesto Guevara, Che Guevara kama ambavyo anatambulika kwa jina maarufu siku hizi duniani, ni mtu ambaye alipambana na mamlaka ambazo zinawanyonya wananchi. Maisha yake yote aliyatumia katika vita dhidi ya kupinga unyonyaji kwa watu. Lakini binadamu ni wahovyo sana. Mwishowe Che Guevara aliishia kufa mikononi mwa watu. Hao hao aliokuwa akiwapambania kuwatetea ndio hao hao walioimwaga damu yake na kumuua kikatili. Wakamtandika risasi kumvunja miguu, kisha wakamtandika risasi za kumvunja mabega na mikono, halafu wakakatiza pumzi zake kwa kumfyatulia risasi kifuani. Kama haitoshi, hawakuridhika na unyama huo, wakatandika risasi shingo yake ili kuhakikisha haponi kabisa. Hawakuridhika bado, wakaichukua maiti yake kuininginiza, wakazunguka nayo mtaani wakiitembeza mbele za watu ili kumdhalilisha Ernesto Guevara, Che Guevara, kisa amejitolea kuwatetea wanyonge. Binadamu wasiokuwa na huruma bado haikuwatosheleza, wakaikata mikono maiti yake. Halafu baada ya hapo wakaenda kuiweka mahali, na kama itoshi maiti yake waliweka mahali, wakapiga nayo picha wanajeshi wa Bolivia wakimdhalilisha, kumuinua na kumsukuma huku na kule angali mfu. Halafu mwisho kabisa wakachukua maiti yake na kwenda kumzika katika makaburi ambayo waliwazika watu makundi kwa makundi. Na halafu juu hawakuweka kibao kilichoandikwa ni nani amezikwa ndani yake. Walitaka kuipoteza historia yake, lakini sisi waumini wa historia tumechimba katika kila ambacho alikipitia Ernesto Che Guevara. Na leo tutasimulia hadithi ya huyu mwana mapinduzi ambaye sura yake imekuwa ni kitambulisho cha harakati za ukombozi wa wanyonge wanaonyonywa na mamlaka za kidhalimu. Che Guevara, Ernesto Rafael Guevara de la Sena, tutasimulia hadithi yake hii leo. This storybook.